Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Hii ni kwa dada zangu ambao mnafanya kazi, wale wanawake mlioolewa na mnafanya kazi. Mwanamume anayejua kutafuta hachoki mpaka apate, na mwanaume aliyenyanyaswa hasamei kirahisi kama mwanamke. Hivyo dada zangu, mwanamume wako akipitia upepo mbaya tu, kipato kikapungua, hembu mheshimu na mpe hadhi na heshima ile ile ya wanaume wake aliyokuwa nayo ukimpa kabla. Kwani ukimnyanyasa wakati wameyumba, jua kuwa mtakutana wakati akipata tena. Kuna wanawake wanapoona wanaume zao wameyumba kikipato kidogo, wanadhani wale wanaume wamebadilika na kuwa wanawake. Basi huanza dharau. Alikuwa akiomba ruhusa kutoka na marafiki zake, basi anabadilisha, anaanza kutoka bila taarifa. Nitatoka na kina fulani, nipo na fulani, nitachelewa kurudi. Au hata taarifa hatoi mpaka akirudi aulizwe, ndio huongea tena kwa nyodo. Anaanza kumpangia mwanaume muda wa kurudi na majukumu yake ya zamani aliyokuwa akiyafanya, basi anataka mume wake ayafanye. Alikuwa akimfulia, ila kwa kuwa hana kazi hamfulii tena. Analalamika chumba kichafu muda wote, anataka mume wake afanye usafi. Yaani anajifanya kumgombeza binti wa kazi, mtoto mchafu hajaoga, badala ya kumwambia umekaa hapa ndani unamwacha mtoto mchafu, basi utasikia. Mmekaa tu ndani kutwa nzima, kula kulala, mtoto mchafu. Ujue ujumbe huu ni wa kwako wewe mwanaume. Mnawaza mmekaa akina nani? Mwanzo rafiki ndugu zake alikuwa hawareti nyumbani bila ruhusa ya mumewe. Lakini ghafla utashangaa ndugu hawa hapa. Utasikia sijui rafiki yake kagombana na mwanaume wake kamleta nyumbani. Basi mume hana taarifa, hata taarifa apewi. Kisa tu chakula ananunua mwanamke. Dada zangu, nikupe taarifa. Mwanaume haturii mpaka apate kipato cha kujidumia yeye na familia yake. Narudia kauli hii. Hivyo, kama mume amepitia changamoto ya ajira, mheshimu, kwani ni sehemu au ni swala la muda tu. Atapata na utaishia kujuta hapo baadaye. Basi kwa haya machache naomba usisahau kusubscribe.